Waku. Hey. Leo nataka kuongelea kitu moja imeaffect sana watu. Hey. Sana nimerudia tena sana. Unaona? Mtu hakuna mtu ajai fucked up in life one way or another. Unaona? Kila mtu amepitia, labda ulikuwa na pesa uka waste nini, ukaanza ku regret in your life. Usi regret. Mungu upeana another chance. Unaweza pewa another chance. Sasa shida ni kuchezea hiyo chance nyingine. Sisi wote tumefucked up before. Maisha itakatupiga, tukapewa ka chance na God, tukachezea. Unaona? Sio wewe peke yako, usione ati ni mimi tu nilifanya hivi nikakosea. Unaona? Watu wengi sana hii dunia. Hakuna mtu ajaiona kuna mahali yenyewe nilifanya vibaya. Unaona? Na si mbaya, unaona? Makosa sio makosa. Makosa ni makosa ukirudia. Unaona? Mpaka mdoi wako akikosea mara ya kwanza usimpige ati ngumi makofi nini mateke. Wachana na yeye. Mwambie mkuu. Hapa endangi hivi ungepita hii. Unaona? Lakini sasa akirudia apite hapo. Mshike beating vizuri. Upige vizuri. Ajue ni makosa. Lakini makosa siku ya kwanza hiyo si makosa. Kuna watu wame mess in life before. Sasa shida inakuja nini? Huyo mtu akajikubali, labda alikuwa mlevi ya nini, akapelekwa rehabilitation, alikuwa anatumia madrugs nini, alikuwa mtu wa sherehe. Story kaisha na akakuja akajikubali, akaongeleshwa, akapelekwa rehab nini, akareform. Akakuwa poa sasa. Shida inatokea sasa iko hapa. Ukishakuwa poa, unaokoka, unaenda church. Unaona? Ama unarudia Mungu. Na ni poa, hiyo ni poa. Sasa kitu inaharibu sana ni kurudia Mungu na ujinga. Unaenda church from Monday to Tuesday. To Monday. Unaenda church Monday mpaka Sunday. Unaanza tena. Siku zote uko church. Mkuu, usha mess up in life. Tena hii maisha imebaki ndio nataka kuharibu kabisa. Tumia akili. Mimi nishaona watu kadhaa. Mtu alikuwa mbaya before. Akaombewa nini mambo ikachange. Sasa Noma alienda kanisa akakuwa mjinga tena zaidi. Unaona? Huyo tuseme ni demu. Demu asha mess up in life nini, alikuwa nini, anauza mabaya nini. Akapata watoto kama watatu. Unaona? Sasa ndio akaokoka akidhani, akidhani sasa akiokoka atapata a virgin boy amuoe. Wewe. Mungu atakupea another chance. Lakini hata ukiomba uombe nini? Wewe. Hii ya dunia ulipiwa hapa. Utalipa, lakini usikue mjinga the whole time. Uko kanisa, usha mess. Unaona? Kama usha mess, wewe kubali Mungu, uendelee na maisha yako. Unaona? Uombe, lakini usiombe ati upate kijana mwenye hajaoa, ati mwenye ana watoto akuja kulelea watoto wako. Na wewe ndio uli mess. Hiyo ni kutumia mtoto wenyewe vibaya. Huyo kijana, Mungu anafaa kumpea msichana mdogo pia mwenye haja mess. That's very unfair. Unaona? Wewe usha mess up na huko, alafu unakuja kuomba Mungu akupea kijana mdogo hapo. That's very unfair, for sure ni very unfair. Unaona? Kubali usha mess. Lakini jitume. Wacha kuchindaka church from Monday to Monday. Unafanya nini kanisa? Na mapasta mwenye wako hapa mnanisikiza. Nataka mshare hii video, mapasta wengi washike. Ukiona mtu amekuja kanisa, amekuja Monday, Tuesday, Wednesday, mfukuze huko kanisa. Mwambie kanisa kuja Sunday. Unaona? Wacha aende afanye kazi. Wacha kushinda akiomba atipeza ikuje nini? Au watu ndio unapata wewe uko kwa kanisa na unasaidiwa na mtu mlevi huko, mtu hajaokoka. Juu utumie akili yako, au utumie akili. Kanisa si kazi unaenda kufanya huko. Kanisa unaenda kuchukuru Mungu. Enda fanya kazi, rudi kanisa shukuru Mungu. Ama uombe mambo unataka baadaye.
Na siimaanishi ati bora mpaka uende kanisa ndio the whole day ndio Mungu akusikie. Hapana. Kwa nyumba yako anaweza kusikia. Ukiomba kwa barabara ukienda Mungu atakusikia. Mungu ako everywhere. Unaona? Si mapasta mwambie hao watu. Mtu wako kwa kanisa the whole day, the whole tomorrow anarudi kanisa, muambie tafuta kazi. Eh? Na unamngoja tena atoe tithe, atatoa wapi tithe na anafanya kazi kwa kanisa? Maombi kila saa, hiyo haifai. Hiyo ni kutumia watu vibaya. Hiyo sasa ni kuelewa mambo ya Mungu vibaya. Eh? Hata Mungu alicreate the world na siku saba sita. Ya saba akapumzika. Hiyo siku ya saba ndio inafaa sisi tumwabudu. Unaona? Hizi siku zingine tufanye kazi. Hata Mungu alikuwa anafanya kazi the 6 days. Unaona? Pia wewe unafaa kufanya kazi 6 days. Hiyo siku ya saba enda shukuru Mungu kwa mambo imekufanyikia kwa maisha yako, kwa kila kitu in your life. Unaona? Na uombe mambo yenye unataka. Unaona? Hey, sijui ni nini baya. Eh? Mtu anaokoka tena unaokoka zaidi. You become stupid. Very stupid. Hiyo si ati kuokoka ati kitu nomo. Hiyo umekuwa mjinga. Amuka. Usha mess pale before. Ukiingia kanisa, usi mess your life tena. Unaona na kanisa. Unajua kuna watu wame mess up in kanisa baka amekuwa mtu mjinga, mnajaribu kumtoa huko atoki. Eh? Mambo yote ni kanisa. Ukimuuliza tu kitu hata salamu. Nini? Asha kuambia, anakutolea ushuhuda. Hii dunia itakupiga stake wewe. Mungu hataki mtu mjinga in life. Unaona? Mungu amekupea akili. Akatengeneza kanisa. Akatengeneza wama pastor. Wote. They are very good people. Wenye wako genuine. Watu wazuri. A good pastor. Atakuambia. Akikuona Monday, Tuesday, kanisa. Atakuambia, atakuita kuambia mkuu. Nini mbaya? What's not happening? Wewe tafuta kazi. Tafuta kazi mkuu. Usiombe Mungu hivyo, utakula wapi? Kuna watu wanatumika vibaya. Wewe ndio unafagia kanisa, wewe ndio unafanya. Sisemi ni vibaya kufagia kanisa, kuosha kanisa. Ni poa. Lakini isikuwe ni wewe peke yako at the whole time uko kwa kanisa na ulipwi. Kuna mtu mwingine aliambia watu ati kazi ya Mungu haishi. Ni kweli haishi. Lakini hata kama haishi, sio ti wewe peke yako ndio utaifanya. Wewe pia tafuta kazi huko ukifanya. Juu kanisa inataka tu pesa, pia sadaka unafaa utoe tithe. Fungo la 10. Utatoa wapi kama ufanyi kazi? Utatoa wapi? Ndio unapata walevi huko nje ndio wanasaidia watu wa kanisa. Juu watu wa kanisa wamekuwa stupid. Akili watumii. Eh? Unapata mtu aendaye kanisa ndio yani hata akona pesa hata kuliko watu wa kanisa. Si ati mambo nini kanisa hakuna pesa. Watu wa kanisa wafai kubarikiwa na Mungu. Hao ndio wanafaa kubarikiwa zaidi. Lakini Mungu anabariki nini? Kazi ya mikono yako, ile kazi umefanya, sio maombi yako. Mungu abariki maombi yako. Enda ufunge, hata ufunge miezi 10, utakufa. Ufunge ukiomba siku 50, 40, 1 month. Ukirudi kwa nyumba yako utapata the same situation. Hakuna food, hakuna rent, hakuna kila kitu. So wacha ujinga, toka inje, omba. Omba ukifanya kazi. Usitumike vibaya. At the whole time, you're in fasting, uko kwa mulima, uko in shrine. Bills inakugoja. Bills zinakugoja. Bills hazitaki maombi. Uwezi omba ati rent ijilipe. Hakuna. Rent inataka pesa. Pesa kukuja lazima ufanye kazi. Waku. Tukue na akili poa. Tutumia akili zetu poa. Fanya kazi. Sikatai kumesa kunipoa. Usha mess before. Kubali na usahau hiyo ya kitambo. Anza another life. Anza maisha ingine. Na ujikubali. Shukuru Mungu kwa kukuonyesha njia ingine. Fanya kazi. Uone Mungu akikubariki. Siku shindaya kanisa ukisema naombea watu, naombea nini, serikali, naombea election, naombea nini, naombea. Wende unaombea maombi watu wote.
Wewe jiombe mwenyewe, unaona? Wewe ndio unaombea serikali, wewe ndio unaombea election, wewe ndio unaombea governor, wewe ndio unaombea familia yenu. Hey, wewe utajiombea lini? Utafanya kazi lini? Na ndio unapata wewe kwa maisha yako, familia yako wewe ndio uko na shida sana. Unapata wewe uko na shida na wewe ndio unaomba sana. Kwa nini? Maombi na shida, shida itatoa maombi. Itatoa maombi ukifanya kazi. Fanya kazi. Na ndio Biblia inasema Mungu anabariki kazi ya mikono yako, jasho yako, ukule jasho yako. Na ndio unapata hiyo hiyo Biblia inasema mtu hataki kufanya kazi anyimwe chakula akufe. Sio mimi nimesema, unaona? Ufanye kazi. Kama hutaki kufanya kazi unataka kuomba, ufai hata kupewa chakula. Omba upate chakula ukule. Hakuna siku hata moja Mungu atateremsha chakula ukule. Utateseka. Utateseka mkuu. Vibaya sana. So watu waamke, waamke, muamke, muache upuzi. Si ati unaenda kuomba tu Mungu akupe, Bwana utapata. Haupati. Tafuta watu mko nje muongee. Mkikubaliana uangalie huyu mtu ako na vision ama ana, uolewe. Utaishi kanisa utazeekea huko ukiomba Mungu akupe, Bwana. Nonsense. Upati. Hiyo ujinga muache wakuu. Jikubali, fanya kazi, jitume kipunda. Uone maisha yako ikibadilika. Omba Mungu, shukuru Mungu ile saa inafaa. Jitume nje, fanya kazi, uone maisha yako ikibadilika. Yes. Wakuu. Hiyo ujinga tuache. Mambo ya kwenda atakutafuta Bwana kanisa. Ushameza before unaenda kanisa, the whole time uko kanisa ukiomba, haupati Bwana. Toka nje. Tafuta mwanaume ako focus. Atakubali watoto wako. Unaona? Mchukue, muonyeshe sasa venye mtafanya. Jitume ufanye kazi. Eh? Juuwe mwanaume pia, ukikosa kufanya kazi atakutupa tena, atakuongezea matoto wengine wawili, akutoke. Unaona? Hakuna mwanaume anataka a lazy woman. Lazy woman hata ushindage kwa nyumba ukiomba na ndimi. Hakuna mwanaume anataka kusikia, utaachwa. Ya, utaachwa. Uende kwanisa tena kuomba mwingine. Na Mungu si atumie yeye anakupea. Anakupea lakini hapa akili ndio utumii. Wakuu, wakuu, mshia hii video tuamke. Watu waamke. Watu wametumika vibaya sana kanisani. Mara sijui nini hebu fanya kazi uishi maisha mazuri na uombe Mungu, shukuru Mungu. Yeah.